washaanza tayari. Agosto, hakuna foul, hii ni fair challenge. Sadio Kanute cheza pasi ya kumtafuta Chama, sasa imewekwa pasi ya kitafutwa General Moses Phiri. Moses Phiri, Phiri, bao la tatu. Nini wakifunga Simba. Muhammad Hussein Zimbwe Junior akifurahia bao la tano, na mlinda mlango wake Kolo wakalala chini, wakalala yo na mlinda mlango, akaushuhudia mpira ukizama kambani. Moses Phiri anaandika bao lake la nne. Hii ni fair challenge. Sadio Kanute cheza pasi ya kumtafuta Chama, sasa imewekwa pasi ya kitafutwa General Moses Phiri. Moses Phiri, Phiri!